Karibu katika tafakari ya siku. Dominika ya leo ni sherehe ya Utatu Mtakatifu. Masomo yanayotuongoza siku ya leo, somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka, sura ya 34, aya ya 4b, ya 6, ya 8 hadi ya 9. Somo la pili ni waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto, sura ya 13, aya ya 11 hadi ya 13. Na injili natoka kwa mwinjili Yohane, sura ya 3, aya ya 16 hadi ya 18. Leo kanisa linaadhimisha siku kuu ya Utatu Mtakatifu. Hii ni siku ambayo tunasimama kwa mshangao mbele ya fumbo kubwa la imani yetu. Mungu mmoja katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni muhimu kuelewa kwamba leo hatujaalikwa kufanya hesabu za Mungu. Hatujaalikwa kuhesabu 1+1+1 ni 3 au ni 1. Hapana. Leo tunaalikwa kutafakari jinsi Mungu alivyojifunua kwetu. Fumbo si kitu ambacho hatujui kabisa. Fumbo ni kitu tunachojua kwa kiasi fulani, lakini hatuwezi kukifahamu kikamilifu. Na hakuna fumbo kubwa kuliko fumbo la Utatu Mtakatifu, fumbo linalomhusu Mungu mwenyewe. Katika historia ya wokovu wetu, Mungu amejifunua kwetu kwa namna 3. Kama Baba muumbaji wetu, yeye ndiye chanzo cha maisha, alituumba kwa upendo na anautunza ulimwengu wote. Kama Mwana mwokozi wetu, kwa njia ya Kristo, Mungu alishuka duniani ili kutukomboa kutoka dhambini na kutufungulia njia ya uzima wa milele. Kama Roho Mtakatifu anayetutakasa na kutufariji, Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi ndani ya kanisa na ndani ya mioyo yetu, akituongoza katika ukweli na kututia nguvu katika safari yetu ya imani. Katika injili ya leo, tumesikia maneno maarufu: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Hapa tunaona Utatu Mtakatifu ukifanya kazi pamoja. Baba anapenda, Mwana anatolewa kwa ajili ya wokovu wetu, na kwa njia ya Roho Mtakatifu tunapokea neema ya wokovu huo. Masomo ya leo yanatuonyesha kwamba Mungu wetu si Mungu wa upweke, bali ni Mungu wa ushirika, Mungu wa umoja na Mungu wa upendo. Kuna simulizi zuri kutoka kwa askofu mashuhuri Fulton Sheen. Siku moja alitoa semina kuhusu Utatu Mtakatifu. Baada ya semina hiyo, mama mmoja alimfuata akiwa na furaha kubwa na kusema, "Leo nimeelewa vizuri kabisa fumbo la Utatu Mtakatifu." Askofu Fulton Sheen akamjibu kwa tabasamu, "Mama, siku utakapoelewa kikamilifu fumbo la Utatu Mtakatifu, Mungu ataacha kuwa Mungu." Alikuwa anamaanisha kwamba akili ya mwanadamu haiwezi kumfahamu Mungu kikamilifu. Kama tungeweza kumwelewa Mungu kikamilifu, basi Mungu angekuwa mdogo kama akili yetu. Lakini Mungu ni mkuu kuliko mawazo yetu, mkuu kuliko maneno yetu, mkuu kuliko ufahamu wetu. Hata hivyo, ingawa hatuwezi kulielewa kikamilifu fumbo la Utatu Mtakatifu, tunaweza kuliamini, kulipenda na kuishi ndani yake. Ndugu zangu, sherehe ya leo sio tu kuhusu kujifunza fundisho la Utatu Mtakatifu. Ni kuhusu kuiga maisha ya Utatu Mtakatifu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanaishi katika umoja mkamilifu wa upendo. Hakuna mashindano, hakuna wivu, hakuna mgawanyiko. Kuna kutoa na kupokea upendo bila kikomo. Je, familia zetu zinaishi katika umoja huo? Je, jumuiya zetu zinaishi katika upendo huo? Je, kanisa letu linaakisi umoja huo? Leo tunaalikwa kuacha migawanyiko, chuki, husuda na ubinafsi. Tunaitwa kujenga umoja, kusameheana
na kupendana kama Utatu Mtakatifu unavyotufundisha. Kila mara tunapojifanyia ishara ya msalaba na kusema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tunatangaza imani yetu katika Mungu wa Utatu na kujikabidhi katika upendo wake. Basi tuombe neema ya kuishi kile tunachokiadhimisha leo, kuwa watu wa umoja, watu wa upendo na watu wanaoruhusu Baba atuongoze, Mwana atuokoe na Roho Mtakatifu atutakatifuze kila siku. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.